Naam, ni mimi mchambuzi wako wa Instagram, nipo na King Kiba. Ali Kiba, hivi Kigagula ni nani? Diva. Ah, Diva. Nilikuwa sijui. Ali Kiba, Kigagula analalamika eti ulimkula. Alafu kwenye interview ulimkataa. Unahisi ulivyofanya ni vizuri? Ah, kwa kufanya vizuri sikufanya vizuri. Ah, kumbe unajua. Kiba mshazi. Na King, Bikigagula ulimkula mwaka gani? Mwaka jana. Hi. Na mwaka jana tulikuwa ndani ya ndoa wewe. Mchepuka. King Kiba, mashabiki zako wengi sana wa kike wanatamani kupata penzi lako. Kigagula kapata. Vipi? Wengine watapata? Kama wanataka wanatakiwa wapewe. Ah, kwa hiyo wewe utafanyaje? Mimi nitakachokifanya ni kufanya kama wanavyohitaji. Wewe jamaa ndio maana wasanii wako wamekukimbia wewe. Malaya too much. Na Alikiba kutokana na ushamkula Diva. Hem tudokeze kidogo. Muda wote uko sexy, uko tayari kama anavyojiita sex lady au muda mwingine anakuwa ana maajabu. Muda mwingine anakuwa hana ile mood. Na ile mambo ukifanya bila mood unakuwa kama gogo. Ndio maana amemtema. Na baada ya kumuita Diva Kigagula, alikucheki? Alimcheki. Alifokucheki wewe unajibu nini? Kikweli nilikaa kimya. Safi, achana naye, atakubemenda Kigagula yule. Sasa King, leo hii ukisikia mkali wenu nimetembea na Kigagula Diva X wako, utafanyaje? Sina cha kukufanya lakini nitakumind. Nitakukasirikia. Du. Kumbe bado unampenda Diva maskini. Rudiana naye tu baba. Na Alikiba unashindanishwa sana na mdogo wako Diamond. Neno lolote la kumwambia Diamond? Sipendi. Nitakuja kuona nyie. Nyuma kamera ni Chadi Magari. Asante sana.